Tunaendelea kusimama kwenye zamu ya maombi. Maandiko yanatuambia ombeni bila kukoma. Na tunaposimama kwenye zamu ya kuombea nchi yetu, maandiko yanatuambia ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea na kuomba, wakanitafuta uso, wakaacha njia zao mbaya, nitasikia kutoka mbinguni, nitawasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Kwa hiyo mambo mengine ambayo tunapitia, tunahitaji tu nchi ipone ili na sisi tuweze kupokea wokovu, ili na sisi tuweze kupona iwe ni kwenye uchumi, iwe ni kwenye mambo ya kazi, iwe ni kwenye huduma, iwe ni kwenye ndoa. Tunahitaji nchi yetu tu ipone. Haleluya. Leo tutaangalia maandiko kutoka Maombolezo sura ya 3 mstari wa 22. Maandiko yanasema, ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Rehema zake hazikomi. Wengine wametafsiri wamesema rehema zake ni mpya kila siku asubuhi. Huruma ni tendo la kumhurumia mtu. Narudia tena neno kuhurumia, la kumhurumia mtu ambaye alistahili adhabu, alistahili hukumu, lakini ukamtendea, ukamuondolea ile hukumu, ukamuondolea ile adhabu, akawa mtu huru, akaondokana na kile kifungo kilichotokana na ile adhabu. Kwa hiyo huruma, ukiangalia kwenye Biblia za Kiingereza, wanasema it is by God's mercy. It is by God's mercy we are not consumed. Maandiko mengine, tafsiri nyingine wanasema ni kwa upendo wa Mungu usioshindwa ya kwamba hatuangamii. Ni kwa upendo wa Mungu. Kwa hiyo huruma imefungamana na upendo. Upendo ambao tu si kwamba upendo usiokuwa na matendo, lakini upendo wenye matendo, kwamba kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo kwa huruma za Mungu alimtoa Yesu Kristo. Kwa sababu tulikuwa katika hukumu, tulikuwa katika kifungo, tulikuwa katika adhabu, katika laana, katika kila aina. Tulikuwa ni kama wanyama, lakini kwa huruma za Mungu ikamlazimu amtoe Yesu Kristo afe, ili alipie lile deni la dhambi tulilodaiwa, tuweze sasa kupokea uzima, tuweze kupokea ile hadhi ambayo tulipoteza bustanini wazazi wetu walipoanguka. Adamu na Eva walipoanguka katika dhambi,
muasi Mungu. Kwa Mungu akatuhurumia, akamtoa Kristo Yesu kwa ajili yetu. Kwa namna hiyo tukahesabiwa haki, si kwa matendo. Maandiko yanasema mtu yeyote asije akajivuna, si kwa matendo, ni kwa huruma za Mungu. Ni kwa huruma za Mungu, ni kwa neema. Haleluya. Ni kwa neema. Tukirifaa kwa habari ya nchi yetu, ni kwa huruma za Bwana kwamba hatuangamii. Ngazi zote, ngazi binafsi, ngazi ya familia, ngazi ya kabila, iwe ni ngazi ya lugha, ngazi ya taifa, ni kwa huruma za Bwana kwamba hatuangamii. Na ndio maana maandiko yanasema Yesu Kristo alichinjwa, akamnunulia Mungu watu wa kila jamaa, wa kila kabila, kila familia, kila lugha, kila taifa. Yaani ngazi zote zimejumuishwa humo, kila kitu. Yaani hakuna mtu atasema kwamba I am not included. Kwa huruma za Bwana hatuangamii. We are all covered. Kama ni kwa habari ya magonjwa, kuna provision kwamba hatuangamii kwenye hayo magonjwa. Mungu ametupa hicho kifungu cha kutuweka huru. Tayari kwa kupigwa kwake tumepona. Ikiwa na umasikini, aliishi maisha ya kimasikini, sisi tuishi maisha ya kitajiri. Ikiwa ni utumwa, yeye aliutwaa utumwa ili sisi tuwe wana huru. Chochote kile, name it, ikiwa ni kifo, alikufa ili sisi tupate ule uzima, tena uzima wa milele. Si tu kwamba tunaishi hapo ulimwenguni, lakini hata baada ya hapa tunaishi milele. Haleluya. Ni kwa huruma za Bwana ya kwamba hatuangamii. Tanzania haiangamii, ni kwa huruma za Bwana. Hata kukiwa na, tukipita kwenye maji, tukipita kwenye moto, hatuangamii. Kama maandiko yanavyosema kwamba ukipita kwenye maji mengi hayatakugharikisha, ukipita kwenye moto hautakuteketeza. Hizo zote ni huruma za Bwana. Basi tumlilie Mungu kwa habari ya huruma zake. Tumshukuru na tuzidi kumlilia kwamba huruma zake ziendelee kujiinua juu ya kila hukumu, juu ya kila adhabu kwenye maisha yetu sisi kama Watanzania, lakini pia kama taifa. Bwana Yesu asifiwe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya siku hii njema ambayo umeifanya. Wewe ni Mungu, zaidi yako hakuna wala hata kuwepo mwingine. Tunatangaza, we decree and declare your kingship and your lordship over this day, over our lives, over our land, our country Tanzania. Wewe peke yako ndiwe Bwana, zaidi yako hakuna na wala hata kuwepo Mungu mwingine. Ufalme wako uje na mapenzi yako yatimizwe hapa Tanzania kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Tunatiisha mawazo na fikra na kila elimu kinyume na elimu ya Mungu. Tunatiisha vyote chini ya Kristo kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba, tunaruhusu elimu yako Bwana, tunaruhusu mashauri yako, tunaruhusu hekima yako, tunaruhusu neno lako, mapenzi yako yakapate kutimizwa Tanzania katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunamimina damu ya Yesu Kristo kwenye mipaka ya Tanzania, mipaka ya nchi kavu, mipaka ya majini, mipaka ya anga.
Kila mahali tunachia damu ya Yesu. Kwenye moyo wa Tanzania tunachia damu ya Yesu. Mahali pa juu palipoinuka pa Tanzania tunaachilia damu ya Yesu. Tunachia damu ya Yesu Kristo. Mahali pa juu palipoinuka pa Tanzania tunaachia damu ya Yesu. Tunachia damu ya Yesu. Ikatakase, ikanene mema, ikanyamazishe kila sauti za uovu, kila sauti za ubaya, kila sauti za uharibifu, kila mauti. Damu ya Yesu Kristo ikanyamazishe, ikameze mauti, kama maandiko yanavyosema. Kuwapi uchungu wako mauti? Kuwapi kuuma kwako mauti? Kumemezwa na kushinda kwa Kristo Yesu. Katika jina la Yesu, damu imeze mauti, damu imeze uchungu, damu imeze misiba, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante kwa neno lako Bwana, umesema na sisi kwa siku ya leo, kwa huruma zako kwamba hatuangamii, ni mpya kila siku asubuhi. Huruma zako ni mpya kila siku asubuhi. Tunajizamisha katika huruma zako na katika rehema zako. Vifungo na nira vikapate kuachia Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tukapate kutembea katika uhuru, tukapate kutembea katika furaha timilifu. Tunaitia huruma yako Bwana, ikajinue juu ya kila hukumu. Huruma yako Bwana ikajinue juu ya kila adhabu ambayo tulistahili kihalali. Huruma zako Bwana zikajinue Bwana juu ya kila hukumu. Huruma zako zikakate nira, zikakate vifungo, zikakate Bwana kila vilivyotuzuia kuendelea mbele, kila vilivyotuzuia kupokea wokovu na neema yako. Huruma yako Bwana ikakate kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu Kristo ikaondoe kila ukwazo, kila makwazo yanayotuzuia, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Huruma yako Bwana, rehema zako zikajinue juu ya kila hukumu, juu ya kila maneno mabaya. Damu ya Yesu Kristo ikabatilishe kila maneno mabaya juu ya Tanzania, kila laana. Damu ya Yesu Kristo ikavunje na kubatilisha kwa jina la Yesu. Tunalia Bwana, tunakupazia sauti, tunaomba rehema. Ututendee kwa rehema Tanzania, ututendee kwa rehema Tanzania. Rehema zako juu ya kila Mtanzania, juu ya kila familia za Tanzania Bwana, juu ya kila kabila, juu ya kila kabila, kila jamaa Bwana. Huruma zako ututendee kwa huruma na rehema, katika jina la Yesu. Huruma zako na rehema katika serikali, katika kanisa lako Bwana, katika taasisi, katika biashara, kila mahali, taaluma, kila mahali Bwana. Huruma zako Bwana ukatutendee kwa huruma, ukatutendee kwa rehema Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Baba, tunakushukuru. Asante Roho Mtakatifu. Sifa, heshima na utukufu na shukrani vina wewe Mungu wetu. Asante kwa huruma zako. Asante Bwana kwa kutuhifadhi. Asante Bwana, asante kwa kutuepusha na kututenga na mabaya na uovu na uharibifu. Asante Bwana, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba tukitoa yote kwako. Amen.